Msanii Otile Brown aomboleza kifo cha mtoto wake ambaye alikuwa hajazaliwa. Hii ni baada ya Otile Brown kuposti pale Instagram katika Insta story na kusema haya kuwa, "It is all good. God, you know, I never ask or question you. All I do is smile and stay positive. Our baby didn't make it. I guess it's not my favorite year no more." Ameweza kusema yote kwa uchungu, kwa maana kupoteza mtoto si kitu rahisi, na mtoto ambaye hata hajazaliwa, na imekuwa pigo kwake, maana hata ukiangalia pale katika Instagram page yake unakuta hakuna post zote alizokuwa amepost miaka yote, hakuna hata moja pale kudhibitisha kuwa anaomboleza kifo cha mtoto wake ambaye alikuwa hajazaliwa. Na aliposema neno haya, "It's all good. God, you know, I never ask or question you." Yani anamwambia Mungu kuwa, "Mungu, najua unajua kuwa mimi sitouliza ama kukuuliza wewe kichochote. Kitu ambacho nafanya ni kusmile na kustay positive. Maana a baby haku make it. I guess it's not my favorite year no more." Sio mwaka wake tena. Maana kwa hilo pigo alilopata, anajihisi kama amepoteza kila kitu mwaka katika mwaka huu. So una feel aje kama shabiki? So guys, drop your comment below ukimuishia tu Otile Brown pole yake kwa lote aliyomkuta. Thank you guys, msisahau kusubscribe na kunifollow for more information. Thank you.